Mpende jirani yako kama vile amri zinavyoamrisha. Unafaa uonyeshe upendo wako kwa jirani yako kila wakati. Upendo huu unaweza kuwa ni salamu, kuwajulia hali, kuwatembelea kama ni wagonjwa, na pia kuwasaidia kama hajiwezi. Tukifunga ibada hii ya leo, naona mgeni hapa amewasili. Ningependa kumpatia nafasi aweze kujitambulisha kisha tufunge ibada hii kwa wimbo mmoja. Kwa majina naitwa Luka. Ni mara kwanza nimeweza kuja hapa. Na ningependa nifunge ibada hii kwa wimbo. Tusimame. Tusimameni sote. Haya. Baba umwema, umwema, baba wewe ni mwema. Wewe ni mwema, baba wewe ni mwema. Ni mwema, baba wewe ni mwema. Baba, umemwona yule mvulana? Mvulana yupi huyo? Yule ambaye aliimba leo kwa ibada. Oh, nimemkumbuka. Maskini, mavazi hata hana, lakini sauti yake ni mzuri mno. Sijawahi sikia nyingine kama hiyo. Ni kweli, hata mimi nimeona hivyo. Mwanzo hata wale waimbaji unaoalika wamfikie hata kidogo. Anaitwa nani huyo kijana? Anaitwa Luka. Halafu baba, unaonaje umwalike Luka aje atutembelee huku nyumbani? Ni sawa, acha nifikirie hilo wazo. Lakini usiwe na matumaini yako sana. Ni sawa baba. Ningefurahi zaidi kama ungetafuta uwezo wa kumsaidia Luka pamoja na mamake. Ni sawa, nitaangalia. Mwanangu Lilia amenisumbua sana kuhusu kijana ambaye anaitwa Luka. Kila mara Luka hivi, mara Luka vile. Laiti najuta kwa nini hatukuwa rakisha kupata mtoto wa pili. Saizi Lilia angekuwa na mnuna yake, hangenisumbua hivi. Angekuwa saizi amepata mwenzake ambaye angekuwa akicheza pamoja. Lakini aijuae kesho ni Mungu pekee. Sikujua kama ajali ya barabara ingekatiza uhai wa mke wangu mpendwa. Leo hii niko mpweke, hata sina hamu ya kuoa tena. Hata baada ya ushauri niliopewa na wazee na washirika wenzangu, sijisikii kabisa kuoa. Hodi. Karibu. Naitwa Luka. Nimeupokea ujumbe wako kuwa ulitaka kuniona. Oh, ni wewe Luka. Karibu. Hapo kando ya meza kuna chungwa. Tabaruku kwanza kisha tuongee na kuona uko na njaa. Haya nipashe. Habari za utokako? Kwema. Mamako yuko wapi? Nimemwacha hapo nje ya ofisi. Uchovu na njaa ya safari ndio namkabili. Haidhuru, nitaagiza walinzi hapo nje wamshughulikie. Asante. Luka, lengo langu la kuita hapa ni kuwa nilikuwa nataka nikusaidie wewe na mamako. Nilipewa wazo hili na mtoto wangu aitwaye Lilia. Wamjua? Lilia, yule ambaye nilikaa naye ile siku kanisani? Ndiyo, namjua. Ni sawa. Mwanangu alinipa wazo kuwa nikusaidie wewe na mamako. Kwa hivyo nilikaa nikafikiria, nikaona kwamba mamako nitampatia kazi hapa kanisani. Atakuwa mfanyikazi ambaye anasafisha ile kanisa, kisha wewe nitakupeleka shuleni. Mimi nitakuwa mwisheni wako. Nitahakisha unasoma hadi utimu katika masomo yako. Asante sana. Haya, nenda kamuita mamako naye nimpashie habari. Ni sawa mhubiri. Nenda kumuita saizi. Hello, mwalimu ameboesha sana. Wacha mambo yako. Umeanza tena.
Ni kweli Lilia, ni maoni yangu. Lakini wewe bado unaongoza darasani. Huwezi kusema mwalimu anaboesha. Si hivyo. Mimi nilikuwa na kufikiria tu wewe. Umefikia hapo. Pia inakubalika. Wewe Luka na Lilia, mnafanya nini hapo? Wanafunzi wako darasani. Samahani mwalimu, tunaenda saizi. Kimbieni haraka sana. Mwanzo wewe Lilia, nitakuripoti kwa mzazi wako, Pastor Lee Iman. Niambie mwalimu Roda, umekuja na gani mapya? Kwa muda nimekuwa nikimchunguza Lilia, na nimeona ule urafiki wake na Luka umevuka mpaka. Pia mimi nimeona hivyo, nifanyeje sasa? Sijui, lakini ni vyema umkanye Lilia ili asiharibike. Mimi naonelea nimhamishe huyo Luka shule nyingine, maana huko kuna kuenda ni kama urafiki wa paka na panya. Pia hivyo ni vyema. Sasa Luka, nimekuja na wazo zuri jipya. Kuna shule ambayo mhubiri mwenzangu amefungua na inapatikana upande wa pili wa nchi. Nataka ukasome huko. Kwa nini? Nataka uboreshe masomo yako zaidi. Hakuna shida, nafahamu kuwa wewe ni mfadhili wangu, nitashukuru. Ukiwa huko pia utagaremkia masomo yako kwa kazi ambazo utazifanya ndogo ndogo. Nashukuru mhubiri Lee. Mambo Lilia. Poa tu. Uhali gani? Njema, nimekumiss. Pia mimi. Umbali wetu bado haujatutenganisha. Penzi langu mimi na wewe liko pale pale. Pia mimi. Babako anaendeleaje? Ni mzima, hana neno. Na kuhusiana na penzi letu je, anasemaje? Nimeongea na yeye, lakini bado sijamuelewa vizuri. Lakini najua kuna sehemu ambapo nikimgusa atatupatia baraka zake. Luka, nimeamua kurudisha huku baada Lilia kulalamika. Nikakupatia majukumu katika kanisa. Pia nimeona umini wanakupenda kutokana na ulimu wako unaodondoka asali. Lakini hadi saizi sijakuelewa. Je, ni yako na mtoto wangu Lilia ni gani? Niambie ukweli. Pasi, nia yangu nyeupe kama pamba. Mimi sio miongoni mwa wale wanaume wenye nia kuharibu watoto wa watu. Kusudi langu ni halali. Nipe ruhusa nimwoe Lilia. Nilinuia kuja kuomba fursa hii lakini umenipa. Nashukuru. Luka, nakupa baraka zangu lakini na yangu ambayo yatabaki kwa moyoni mwangu. Ndoa yako na Lilia nimeiruhusu. Je, Luka, unampenda Lilia? Ndiyo. Na wewe Lilia, je, unampenda Luka? Ndiyo. Kwa uwezo ambao niliopewa, nawafungisha ndoa hii. Na kuanzia saizi hadi milele, mtakuwa ni mwafunga pingu za maisha, na mtakuwa bwana na bibi